Kalibu kabane wa kele wa kilungu kicha muka ni mauvola me mathangu ni otondo ni kwa dhite no seotu kasisi ya mathangu ele manene va Kenya Daily Nation at the Standard mena mauvo me vanito rasas kithuku anzomo na mathangu ani wa kele wa Oktoba matuku miongwele na imwe mwaka ni wangilila miongwele na itano na indi ni muthenya umwe itina wa siku kwa ya mashujaa kana ya kutani ya ngumbau situ kutwa iua kuya ithokwe stadium ni Changuithia West Kitui Central County ya Kitui na mauvo mathanguni ano on the headlines ni yulo wa mashujaa na the Standard mandikit honored in death. One Raila Odinga wethiwa nengo muthinzi ola munene vyu baandi itu ya Kenya wa CGH Chief of the Order of the Golden Heart ni President William Ruto na speech ya President William Ruto ni wethiwa aiweta isietwa ya Raila kwa mavinda miongo ili na eli kana ai mukathi ya Raila nondu wa kumba ola waina wo ila waithayo na ibani maandikite kana Raila atuviwe emuku na thangu ya Daily Nation na mo headline makaandika Raila shadow looms over Mashujaa Day aba maite kana isitu ya Raila ndiwe ya thiuka pyu ndeni wa siathi cia mashujaa kwe muthenyani wa iyo twambie na kiwiki tho kwe kitongwe ni Ruto na siathi ila ingi twaiwe county ni kivathukanganio mavwasu meithangu ya kana na ya katano na mwama the Standard meithangu ya katatu na ya kana tuyambia na Daily Nation uvathukana na mavwasu mashujaa na Raila kukathi wa headline kana mauvange mane utawito ni Kenyan politics without baba maandikite undu utati wa Kenya utonya ida Willie Raila Odinga atevo na ovaune oba makonete visa wa president uthiumwe ya Uhuru Kenyatta na ula ethitwe munyanya wa Raila kwa ivinda ya saa kuma 2018 malika handshake kavinda kala Uhuru wa ikivilani nginya uhautiwa ni thayu maneno nyanya na yuku iyo no siokie kangoka Jaramogi vala Raila na thikiwe kuya Opoda Farm utoine wa Nyamira Bondo kaunti ya Siaya no siokie kuo kunenga ndaya siake sia muthia kwa kavule ka Raila Odinga mavonga maneto wito ni mavoma kisomo new fees structure for senior schools na indi asini matonya kwenda yu mayolelwa mkuo etina wa serikali kuendekethia wesaithia nivekwa mawali ukuu na fee structure ondo ndevisia masomo ma junior kana ma senior secondary menda mayevo wesaithia office ni wo langwa songa mbe thangwe ya kaele na katatu ne pisa cia undu maundu methiwe maile kwi muthenyani wa iyo visa cia kuma ithoko siba no visa cia kuma county ni kivathukanganyo siba county ya Kisii county ya Mombasa county ya Bomet county ya Nyeri county kivathukanganyo kula kwithiwe kwa twaiwa cia kotani ya ngumbau ithangu ya kana na ya katano ni alama uvoma neto ito Raila shadow looms large over Mashujaa fate na indi Raila ndevo nuna thikiwe kwi wachu matuku 19 indi isieto yake kwi iyo niyo yithiwe muno ye nengane molo kana atongwe aingi isieto cia Raila ye na monukani wa atongwe aingi ala methiwe mainena cia thini kivathukanyo cia kotani ya Mashujaa Day na kuya Kitui Ruto aweti isieto ya Raila kwa savali miongo ili na ili watero cia speech ya kanoneni wonde wa president party ila nene ethiwe ainene ya Raila Odinga nginya mutuva muthenzi ola munene va Kenya wa first class chief of the Order of the Golden Heart kana CGH ko Raila Odinga aketa wa mututia Raila Odinga Raila Molo Odinga CGH ko na ende makule wesaidha ni mambia kuokela niki atubwe emukun aimio tubwa ethayo niki asimo makulio maende no kula ni ya Kenya etwesonga mbe ithangu ya katana no politicians made heroes list ovatho na miaka ya gwitina nitwona masieto maingi vyuma teti maitha ndeni wa list ya andu alamo tubwa mithinzio kana alame kutaleka tangumbau na yuku iyo andu yana imwe miongo nyanya na ana
president nwili wa imanenga mithenzio ya kwitha simengumba ona bai moteti onomwe onetha nthini wa list isu alama etongwete nthini wa list ni Professor Ngugi wa Thiong'o ni saingine mumwesi nondo wa kuandika mavuku set books. Ngugi wa Thiong'o lona atiwe ni thayo mwaka ni wethiwe ai wetakana ta ngumba angi ni vamwe na Henry Chakava ungi ni Manilala Prem Chade Chandaria. Dr. Chandaria ni umakati wa alama ethiwe maituvwa Beni Onyango Hagai yusu ni cyclist waguma kwa karokosi ya Kisumu kati wa Kenyangi alama ethiwe maituvwa kwa muthenyani wa iyo ateti ainoona kendo ithangu ya thanthatu Baba gets country's highest decoration ilana nao tabia CGH ya Raila Odinga. Ithangu ya Monza leaders pay tribute to Raila during Mashujaa Day fete county ni kivathukanganyo ni nao tabia county la Raila wethiwe kana county kivathukanganyo laitwe Mashujaa Day Raila akathiwa muno takuya Bomet governor wa county Hilary Barchok no mukathi yetharakanithi Muthomi Njuki onake thaithia no mukathi ete o muno kungene kuya Kisii Simbarati governor wa county isu na munini wa mutongo wa chama cha ODM kana deputy party leader metha me atatu ku arati no mwena yino no kulle Ruto ODM nikenda maka monenga kana akokitia usumbe na chama cha ODM 2027 likana Ruto mathiko ni mara ila kwa chuma kwa Bondo no nawe ti kana ODM iketha serikalini akana ikase serikalini na yeye mose ubya yete wendeni wa serikali ila ikethe woko arati emwe ya Ruto ukaba ODM alikana Ruto ni umakati wa ala member alamambe ise chama cha ODM mwaka ni wa 2005 ai member kawindani kau tuisonga na mbeto kwithangu ni Monza president got on a charm offensive in Kitui bane Ruto ndo wethi wa yathana melati kauta ya maendeleo kwivo kubinewa kwa silanga watho waketu hivi aise mwi wa kana kana wakatano mwaka ukite kiao cha enzio ni cha kwa mieno aise tuwe kama mwi wa kele ni kiothela malelo kivathukanga niyo alame vao kamba na munoethe wa ayueta malelo ma kuya kauntini ya Kitui talelo wa kama uongo kandu ya ulani section ya lelo wa mwingi Sekuru Road Zombe Cholone ula Kitui East na lelo nge wa mutomo motha kuthingina Hola kuni Kitui South kana no side ya wese uwa na lelo la famous wa Kibwezi Kitui wa kwa mie kuya kisione cha kwa siku megwane mbon kana megwane ni mwingi wese kulelo su uma kwa siku uthi megwane uthi mbondoni na wete ni wa kilomita miongole ya Monza na wiko atiwe kutumia shilingi bilioni 3.8 isu ni mwaka wa miradi ila president wethi wa yathana ukamba ni opposition leaders snub celebration and atongo imao lei matongo ni mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Gachagua na timu isiyo onde bayo mwana alika ukanaona thini wa Mashujaa na yuko yake tu muno ni kumulukilo ya nondo ni kwa mosi kwa Kalonzo na Kalonzo ni wanenete matuku 13 mwi wa Monza no awetie mwaka uno awete kana ndaga athima Mashujaa Day na yu ne wethiwe I confirm kiukwi iyo ndana akuthi abane mandikite atongo yangita charity ngilo former Kitui governor onake ndanonekela ukwo twende na communicalia thangu ya The Standard kana ya Daily Nation why Uhuru returned to Raila grave ni naotafakana president with ya Uhuru Kenyatta izina mathiko ma wa chuma wekwe iyo nusiokie kuo kunengen Raila ndaya sia mothia ingi kabulini kake ngale kwesusia kana balona thikiwe kango ka Jaramogi bakubi na ithe wake balothikitwe mzee hayati Jaramogi Oginga Odinga na yu Uhuru athikabulini kauno wethiwe aitoise mboya o nguvi na indi wesaithia ni wa kia kisia musi wa Raila Odinga ebo Aida Odinga ulane muka wa mututia Raila Odinga na andu alangi onde mamusi na indi maubova itanguni sia nyanyave na mauvo wangi round mob storms burial site tunoni ondo amwe maene ndi manethiwe maibithukia kabule balari lo na thikitwe likana kana musi unaiti wenda
kumuthika private we say thana tongo ya nini mo likabo kuwe nende masiwa na imazi ila manasiwa ni manesio likabo chabina itina wa military kumala tongo yonde kuthi president Ruto kuthi na tongo ya langi badibo masioka madibu kabulini nende wasaidia no mabeto nduthi muno na amwe makuwa mala na ende kwi iyo repair nili yitwa yuwa na idangu ya kumini kuona aume ele maiseuya kabule ingi ka Raila Odinga kwi iyo itina wako kwetha kana vithukiwe ni asu manenda kulikabana alikilebo cha bina Raila's death redefines the political landscape. Yini kulyange the wetu ine no muno ya undu uteti wa Kenya ukwenda wilie Raila Odinga atebo no Raila evi to umukati wa tongoi kana ye mutongoi ulawe the twayona ni uteti wa Kenya muno thi na evi to imuleko muno uteti wa Kenya Raila Odinga isitwa yake kuma ila walikilo uteti ni 1992 miaka 33 yethi tovo ye Stalin wambe na yu makulu ni uteti wa Kenya wikala ata stampedes leave families grieving and dozens hospitalized mibinda ya mithenye mwe wa Raila na siawa ni nende kuma wakana wakatano naende wa thandatu maundu manethiwe kana mesi mimone na isi endomo na ange o ime sibitali na kiu kina kitikie kiwanzani cha Kasarani etwe yandu kauta ni mali vote okutwa ni thayo kuyanyayo ona mbunge kwa ndo momeye ona kutuka mwiwara ilo yabi kwa mbunge muthenyola waitawe ba Kenya matukio 16 kwa ndo momeye vo na inde ona kiwanzani cha Mamboleo grounds kuya Kisumu kwi wa thandatu ando kauta na ni manomeye thini wa SSS ya posisi mwiwara Raila Odinga mavo mamudia ndene wa thango ya Daily Nation. Minister of Education to issue senior schools fee rules and ni serikali kusema wao kisomo niweteka nani kunenga na structure na structure nzao ya undo fees ukaiva wa senior school ni grade ya 10 na ile na movie wa kisomo ya sia na revise that structure ni kendo say there fees ni whether we monyana yehwa muvuko wa asiai na indi kivu wetekana kana fees yu we categorizewa kuyana na pathways ondo sia masomo ama senior secondary ile kana sita itatu we pathway yambe kana kiwango cha mbe cha social sciences arts and sports the kikingi cha science technology engineering and mathematics ilani STEM o tuikwate tuonekana fees no kwitha uyo lekana sei mai kwata undu wa kutania twisia the standard na uvone mabugane ne asina utabia ndeni wa Daily Nation undu wa mashujaa day withangu ya katatu Raila celebrated as a father of devolution across counties county kibathukanganya kwi iyo ni mutani Raila Odinga mututia takwitha ithe wa serikali cia mutiuko na ende baithangu ni akatatu nobe na mavoma undu unengiwe muthenzi wa CGH ni President Ruto. Beyond the grave, even in death, Raila refuses to leave the stage. Ama hizi Raila sitwa Raila ono Leila yuma stage ya kiwanza cha uteti ona atebo nundu wa iyo kiona otabia undu kwithiwe kuithi undu isitwa yake yithiwe muno ya dominate kana ya wetwa ndeni wa siathi cia kutania mashujaa day. Normal slowly returns to Nyanza after morning. Ni kuya Nyanza tina wagometa Raila Odinga haiwe himondo mambie kusiwake yata kawaida kisioni keu kuya isiolo na kuya ndwele mwawa iwe maendena kwa kalelo wa Botu Merti county nesu ya isiolo kuwa chuma na hindi manowa iwe ni bandit kana imama hii ani bandit ana lamenda muno mayo ya yindo wetekana mo waye asuma ya kalelo
Idhangu ya thandatu ya The Standard nela movo ma Kalonzo opposition leaders skip Mashujaa Day ceremony ini Kitui. Kalonzo yao etiwe kananda ka kina Mashujaa Day yano na yu niwe kedi se kiuna ndanathi na iba kuya amwe me omotula mutita senator wa Nandi Samson Cherargei ya se Kalonzo eki na yekuliwa di chathi ni kiu na ni kuona nyakana TV patriotic kanande bata na ndi yake nondo chathi kiuke county ni yake bala umete aila kwitha IND hosuni senator wa Nandi Samson Cherargei tuwa kukitui Ruto hiyo ainene achathi ni cha Mashujaa nene maundu bansha na ya Kenya wazizi bitale wetu mbesa gano yani kitina sha wetu mbesa endo liboti polisi ndo liboti polisi sibitalo siwo sewetabi na indi no mbole kana kitui kwena enende ngili maana ana na 5 ala man meyandikire na sha na alame kwa atiwa kuandikire kitui ni ando milioni omakatono ile ndio yini 4,500 kana ngili maana ana na 5 no meyandikire Kenya yonde ni Kenya milioni miongo 3 na serikali yevani kuandikithia Kenya milioni miongo 3 tuivikia December mwaka huu. Pride of place from grazing field to glory Ithokwe stadium makeover. Alame si Ithokwe bala ye Ithokwe kwa ibinda yasa ituite ye kiwanza ona kina ithasua indo kina aleketu o inde yu ni from grazing field to glory na inde yu kiwanza nikiseo viwe na kila kina ni kitonya ikalando ngili 10 kinatumia shilingi milioni 105 kuyanana na President Ruto kwi iyo ondu withiwe aiweta lakini kiseo viwe na ndo make twi mena ondu wako tani ya otondo tukweki elevoti yesu then mavilingi tu ama ovoidha ngu ya Monza ni ulo wa Raila na devolution kana kwa ile maondo ma serikali sia mutiuko ilangu ya Kenda Odinga dynasty. What's next for the behemoth political empire ene kule makuletie ema ilete ondo musi wa Odinga withitwe ukwete uteti wa Kenya nangali kwesi muno wa Nyanza kuma ithe wa Raila Odinga mzee Mututia Jaramogi Oginga Odinga kuka yuko Raila ithitwe na eitwinya na mwana inya olani Oburu Oginga senator wa Siaya ithitwe siasani na mwetu inyeto wa Ruth Odinga niwe women rep wa Kisumu kana county MP wa Kisumu ungi weta wa Emily Odinga ona kino no muteti twina Winnie Odinga olani MP wa Yala mwetu wa Raila Odinga kuba makola netie what next it's no Raila kotiwa ne thayo. The day Raila's illness shocked the nation a month to elections 2017 matuku kenda mwi wa Mwanza Raila ni walivotiwa kwithe wa wao akomete hospitali ni umwe countini ya Mombasa ne bindela campaign sia kwatite kukwata kana sia chachite kuchacha patele muji umwe kula ikuno niwe saithia Raila kwa hospitali besaithia na anxiety buya wali kamuno kubane mandikite undo Raila wakomie sibitale twende nominate tangu ya 11 ni mauvoma mutiani wa KCSC na mutiani wa Kipsea na KCSA KCSC ya Mbeya Omonde na Omonde ni ila sita wa oral papers for foreign and sign languages sivo kidiomo cha French, Germany na Kenya sign language isuni sikwe kwa Omonde kwa Mbeya Omonde na ende practicals ikambia matuko miongwele na eli ilani oni nginya matuko miongwe 3 na imwe mwi uwe 10 na ende yu mathangwa langi alama kuandika ite hesabu Kisongo geography asupepa 1 pepa 2 KCSE makambe ya matuko ana mwi wa 10 na umwe nginya matuko miongwele na imwe na uwo tunambo ndana kurabia Kipsea na KCSA ya BND amanyi wala megwe kala mutiani wa KCSE mwaka o ni amanyi wangili maana kenda miongo kenda na 3 na miongo monza na nyanya ku mangi milioni omwe na yu namo Kipsea na KCSA mutiani wasu wambia wa kwambilele chuma ni chokete
na mitiani isu ile yenda yekwa chuma nekiu na amanyiwa milioni umwe maana ngili maana ele miongo kenda na nyanya na miongo nyanya na kenda ni mwa ikala mutiani wa Kipsia na mo milioni umwe ngili yana imwe na miongo itatu maana thandatu miongo thandatu na kenda na mo mayekalila mutiani wa KJSEA. Alright, na ndi maundu maili huko amanyiwa ondela mekala mutiani mwaka wone milioni itatu ngili maana ana miongo lena ana maana nyanya miongo itatu na thandatu. Tuwa kwitha nguni ya 11 na maboma witi Kenyans urged to take regular heart checkups. Na ndi withuthwa wesethani wa hospitali kwibinda kuthila ingi wikithani wa thimwa wa siswa yolo wa mathina mango. Na ndi masaa mambitikile kubika bau theni wa bilingi witu kana theni wa mauvola me mathangu ni TV lingi na itina wandatika onini na soni twitha tuisiokethia na kilungu cha umundi cha amuka na umundi nenda tusisie mashujaa day iyo undu kwithiwa kuilie uteti na maendeleo twikulione kinondo ku iyo President Ruto kwa akaunti ya Kitui ni wethewe ainene amaondo ma siasa na anene amaondo ma maendeleo elembetani ya Ukamba na twitha na umwe katiwa alamenda ndene wa murengo wa serikali atweleanje kwa William mivango esu ni ya niwa ata eto wa Joseph Kilonzo ndukalivasa nenzio kedete.